nitumie nafasi hii kuweza kutoa risala yetu ya shule ya sekondari Usongwe kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya, shule ya sekondari Usongwe. Risala ya shule kwa mgeni rasmi, mahafali ya 22 ya kidato cha 4 2021. Tunaanza na historia fupi ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Usongwe ilifunguliwa rasmi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1997 kama shule ya tarafa ya Utengule Usongwe kwa usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza 79, wasichana 39 na wavulana 40. Mwaka 2008 shule ilisajili wanafunzi wa kidato cha 5 25 kwa mchepuo wa HGE. Hivyo shule hii ni ya mchanganyiko kwa kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 na kidato cha 5 na 6 ni wasichana tu. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Usongwe ina jumla ya watumishi 79, nayo ni kama ifuatavyo. Watumishi walimu wanaume 37, wanawake 30, jumla 67. Watumishi wasio walimu wanaume 3 na wanawake 6, jumla 9. Na kufanya jumla ya wanaume 40, wanawake 36 na kuwa na jumla ya watumishi 76. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina jumla ya wanafunzi 2284 kama ifuatavyo. Kidato cha kwanza, wavulana wako 158, wasichana wako 189, jumla yake wako 347. Kidato cha pili, wavulana wako 353, wasichana wako 399, jumla yao wako 752. Kidato cha tatu, wavulana wako 233, wasichana wako 270 na kufanya jumla ya 503. Kidato cha 4 ambao wanaondoka leo, wavulana wako 159, wasichana wako 178 na kufanya jumla yao kuwa 337. Kidato cha 5 tuna wasichana 66 na kidato cha 6 tuna wasichana 167 na kufanya jumla ya wanafunzi wavulana 903, wasichana 1369, jumla yao wote wako 2272. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Usongwe imefanikiwa kuwa miongoni mwa shule kubwa zinazofanya vizuri kitaaluma katika halmashauri ya Mbeya. Hii ni kutokana na mikakati kabambe ya shule katika kuinua ufaulu. Kuna walimu wa kujitolea ambao wamesaidia sana kupunguza changamoto ya upungufu wa walimu. Hata hivyo, shule ya sekondari Usongwe imefanikiwa kupandisha ufaulu wa kidato cha 4 kwa miaka 4 mfululizo ni kama ifuatavyo. Matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2017, waliofanya wasichana walikuwa 154 na wavulana walikuwa 146, jumla yao kuwa 300. Division 1 hatukuwa nayo kwa wasichana wala kwa wavulana. Division 2 tulipata wavulana 2, wasichana 2 na wavulana 5. Division 3 wasichana 13 na wavulana 18, jumla yao 31. Kidato cha 4, Division 4 kidato cha 4 walipata wasichana 83 na wavulana 78. Jumla ya Division 4 ilikuwa 161. Division 0 tulikuwa na wasichana 56 na wavulana 45 na kufanya 101. Mwaka 2018 waliofanya mtihani jumla walikuwa ni 279 na kufanya wasichana kuwa 133, wavulana kuwa 146. Division 1 wasichana alikuwa ni 1, Division 1 mvulana walikuwa ni 7. Divisheni 2 wasichana walikuwa 12, divisheni 2 wavulana walikuwa 14 na kufanya 26. Divisheni 3 wasichana walikuwa ni 28 na divisheni 3 wavulana walikuwa ni 30 na kufanya jumla yao kuwa 53. Divisheni 4 walikuwa ni wasichana 85 na wavulana walikuwa ni 72 na kufanya kuwa 157. Divisheni 0 wasichana walikuwa ni 12 na wavulana walikuwa ni 23, jumla yao kuwa 35. Mwaka 2019 waliofanya mtihani jumla walikuwa 307. Wasichana walikuwa 147 na wavulana walikuwa 160. Division 1 wasichana alikuwa 1 na division 1 wavulana walikuwa 4, jumla yao kuwa 5. Division 2 wasichana walikuwa 13 na division 2 wavulana walikuwa 30 na kufanya 43. Daraja la 3 division 3 wasichana walikuwa ni 22 na wavulana walikuwa ni 23 na kufanya kuwa 47. Division 4 wasichana walikuwa 100 na wavulana walikuwa 77 na kufanya kuwa 177. Division 0 walikuwa wasichana 11 na wavulana walikuwa 24 na kufanya kuwa 35. Mwaka 2000 waliofanya mtihani walikuwa ni 282. Wasichana walikuwa ni 151 na wavulana walikuwa 132. Waliopata division 1 wasichana walikuwa ni 4 na wavulana walikuwa ni 6 na kufanya kuwa waliopata division 1 kuwa 10. Division 2 walikuwa wasichana 18 na wavulana walikuwa 14 na kufanya kuwa 32. Division 3 walikuwa ni 18 wasichana na wavulana walikuwa ni 16 na kufanya kuwa 32. Division 4 wasichana walikuwa ni 92 na wavulana walikuwa ni 66 na kufanya kuwa 161. Division 0 wasichana walikuwa ni 16 na wavulana walikuwa ni 29 na kufanya kuwa 49. Utaona kwamba katika kila mwaka tulikuwa tunapanda. Hivyo matokeo yetu yalikuwa ni mazuri kutoka mwaka 2017, 2018 tukaongeza juhudi, 2019 iliongezeka zaidi na 2020 pia tukawa tumepandisha ufaulu wetu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengi ni pamoja na kufanya mitihani ya taifa ya vitendo kwa masomo ya sayansi, kushiriki mitihani ya utamilifu ya wilaya na mkoa, pia kushiriki UMISETA kwa ngazi zote, kutunza na kuboresha mazingira ya shule pamoja na kuimarisha nidhamu ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, pia tunawashukuru sana wananchi kwa kutambua umuhimu wa elimu. Wamejitoa kwa moyo wa dhati kushiriki katika shughuli za maendeleo. Pamoja na hayo, tunaipongeza kamati ya wazazi wa wanafunzi kidato cha 2 na cha 4 kwa kufanikisha zoezi la uchangiaji wa chakula. Na sasa watoto wanapata chakula hapa shuleni. Na hii imepunguza utoro, kuwafanya wanafunzi kusoma wakiwa na afya bora, hali iliyopelekea ufaulu kupanda. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Shule ya Sekondari Usongwe bado ina changamoto nyingi, nazo ni kama zifuatazo: uchakavu wa ukumbi wa shule, kutokukamilika kwa bara la chakula, uchakavu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa elimu hasa wa masomo ya sayansi, upungufu wa vitabu vya ziada na kiada, ukosefu wa chombo cha usafiri ukizingatia ukubwa wa shule na idadi ya ukubwa wa wanafunzi, upungufu wa matundu ya vyoo. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto zinazokabili shule yetu zipo nyingi, hatuwezi kuzitatua kwa wakati mmoja. Hivyo kwa kuanza, tungeomba tutatue changamoto ya ukumbi wa shule, kwani ukumbi huu umechakaa mno. Ukumbi huu hutusaidia sana kipindi cha mitihani kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi tulionao. Kwa unyenyekevu mkubwa, tunaomba utuunge mkono hususani katika changamoto ya ukarabati wa ukumbi wa shule, kwani ukumbi huu ni muhimu sana hasa katika shughuli za kitaaluma. Waagwa. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wanaoagwa leo walianza masomo yao mwaka 2018. Idadi ya wahitimu hawa ni 337, ambapo ni wasichana 178 na wavulana 159. Ndugu mgeni rasmi, vijana hawa tumewaandaa ipasavyo, wapo tayari kufanya mtihani wa kidato wa taifa utakaoanza tarehe 15 mwezi wa 11 2021. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wazazi na wana Usongwe sekondari, naomba kuwakilisha. Asanteni sana. Tumpige makofi mengi sana mkuu wa shule. Basi DJ wakati anamkabidhi, tunaomba ule wimbo uliomsimamisha na ndio wimbo wa kutukalisha. Risala nimeisikia. Ni risala nzito ambayo inahitaji mambo makubwa kweli kweli, lakini hata hivi nikushukuru mkuu wa shule. Mimi nimeingia mahali hapa nilijua hakuna mapungufu, kwa sababu nimeona panang'aa, nimeona mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini bahati nzuri umeniambia palipokuwa na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto, na mimi niingie kwenye changamoto hizi kwa sababu nimeletwa mahali hapa kwa kuamini kwamba nina uwezo na mimi nikasubutu kupunguza hizi changamoto ambazo ziko mahali hapa zinazokabili shule yako. Kwa na ningependa tu niseme, nimeambiwa kuna changamoto upande wa michezo. Nimesikia pia kuna changamoto upande wa vyoo. Nimesikia pia kuna changamoto upande wa mabweni, upande ule wa ukumbi. Changamoto naona ni nyingi, lakini mimi ambaye nimesimama mahali hapa, naamini hata Mungu amenipa uhai na nguvu hii ya kusimama mahali hapa. Alitambua kuna kazi mbele yangu, na hii kazi na mimi ndio naanza kuitumia leo kwenye mwaliko huu ambao nimealikwa katika shule hii ya sekondari ya Usongwe. Katika mambo haya yote ambayo mmeyasema, mimi ningeanza tu, kwa sababu fani yangu mimi nimejitambulisha kwamba ni muuzaji wa vifaa vya ujenzi, sio mzalishaji. Kwa maana siku zote inapotokea jambo lolote, mtu anza na kile ambacho alichokizoea. Nafikiri neno hili mtakubaliana na mimi. Na kwa kupitia changamoto hizi ambazo nimezisoma, na mimi nitazitatua kulingana na upande wangu niliouzoea. Kwa hiyo nitaanza na upande ule wa ukumbi. Bahati nzuri nilipokaribishwa mahali hapa, nilipita kule nikazunguka kidogo, nikaangalia ni eneo nzuri, lakini ili liwe nzuri zaidi linahitaji maboresho, na mimi nimependa niwe upande huu wa maboresho. Ndugu mkuu wa shule, mimi ninasema jambo moja kwamba katika ule ukumbi mimi ningependa nitoe mifuko ya simenti, kwa sababu ndio sehemu yangu ya maisha. Nitoe mifuko ya simenti 100. Mifuko hii ikalete manufaa katika ujenzi wa taifa, hasa katika shule yako hii ya Usongwe sekondari. Na nimeguswa pia kwa sababu nilipokaa mahali hapa, mimi napenda sana michezo, lakini sijawahi kucheza kitu chochote kwa sababu mara nyingi ni kama nimekosa support. Lakini nikiangalia wana michezo mbele yangu, huwa hata kama nadaiwa na mtu nasahau, na hisi kama nimeshamlipa deni lake tayari. Kwa hiyo nilipotazama vikundi hivi mbele yangu jinsi vilivyokuwa vimenivutia, hakika nikaona sitakuwa nimefanya jambo jema sana kuondoka bila kusema jambo lolote kwenye upande wa michezo. Kwenye upande wa michezo mimi napenda tu niwaahidi kwamba hata kama ni kesho, hali yangu mimi sipendi kuitelesha, kwa sababu naweza kushangaa mwingine anaingia mpaka anashindwa kuitekeleza. Na ni dhambi wameimba, nafikiri kikundi cha kina Yusufu walisema ni dhambi kusema jambo la uongo. Kwa hii ahadi zote ambazo ninazitoa mahali hapa, kuanzia sasa hivi ninapoondoka na tunataka kuhitimisha mahali hapa, ili jambo litakuwa wazi hata kwa leo jioni, kwa kesho, kwamba litakuwa linatekelezwa. Kwenye upande wa michezo mimi nitatoa mipira mitano. Kwa kusema hayo, mimi niseme tu changamoto haziishi, lakini na sisi tupo nyuma ya hizo changamoto kuzitatua. Hongereni kwa kufika katika sherehe. Ndio. Mwema sana. Wewe kwa majina unatambulika kama nani? Ndio. Ndio. Wewe umefika katika hii sherehe kama nani pia? Kama mzazi wa mtoto. Wewe ni mzazi wa mtoto. Okay, hongera sana. Asante sana. Hatimaye leo ndo mahafali yake sasa. Ndio. Okay. Unajisikiaje sasa? Natumaini sasa ni baada ya miaka kadhaa. Sasa hizi ndo tunaelekea, yani tupo katika mahafali haya. Una neno gani la kuzungumza, mtumishi? Kweli namshukuru Mungu. Jambo la kwanza ninachukuru kwamba binti yangu na pamoja na mabinti wengine na vijana wengine ndio wanaposherehekea jambo hili, kwanza wanakuwa wamevuka vikwazo hivi. Ndio. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana. Hata wazazi tunajisikia vizuri. Sawa. Lakini hadi hapa tulipofikia, unatoa neno gani juu ya shule hii sasa? Hii shule hii pendwa ambayo ni ya muda mrefu sana, hii Usongwe Secondary School, na una neno gani? Unaionaje? Kwanza mimi ni mdau wa hii shule. Ndio. Sababu mwanangu wa pili, wa kwanza, wa pili wote wamesoma hapa. Na huyu ni mwanangu wa tatu amesoma hapa. Ni shule nzuri, ni viwango, ni shule ambayo walimu wake wanawaeledi wale wamalizia michango yao. Basi sababu mwanangu huyu wa pili sasa hivi anaanza kujifunza mambo ya chuo akitokea hapa chuo cha daktari. Hiyo ni shule nzuri. Kwa kweli watutia moyo wazazi. Asante. Na ina maana hapa moja kwa moja ni mwalimu mkuu ana sifa kubwa sana kwa kuhakikisha sasa shule inakwenda vizuri. Huyu mama yuko vizuri. Ndio. Huyu mama yuko vizuri mno. Anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa na walimu. Asante. Una neno la mwisho ambalo unaweza kumalizia? Naomba Mungu tu kwamba maisha yetu kwa kweli yani kumuomba Mungu ili tuendelee, na hasa katika kipindi hiki cha tatizo la ugonjwa wa COVID. Katika kumuomba Mungu sana ili atusaidie tufuate kupitia taaluma. Asante. Asante. Katika miaka hii sasa minne sasa, leo ndo hatimaye sasa unaweza kuhitimu. Najisikia vizuri kwa sababu sio mimi muhitimu ni dada zangu, na furahi sana kuona akiwa anahitimu miaka minne. Kumbe sasa, kumbe wewe sio mwenyewe leo. Mimi sio mimi, ila mimi ni mwakilishi wao. Wewe ndio mwakilishi wao sasa. Unawasindikiza. Ndio. Okay. Una neno gani katika la kuweza kuwaambia sasa wanaoweza kuhitimu leo? Mimi napenda tu kuambia kwamba wajitahidi katika mtihani. Leo ni siku ya graduate pita, lakini mtihani iko mbele yao, na napenda tu kuambia kwamba wakaze buti, mtihani iko mbele yao, wakazane. Na wanafunzi wenzako sasa, una neno gani la kuambia, maana sasa wenyewe dada zenu washaondoka na kaka zenu, sio? Unawaambia nini wengine ambao sasa bado uko nao? Mimi naambia tu kama leo tulivyoona watoto wamependeza, na si bado tukazane na tutafikia hatua kama hiyo. Mwalimu mkuu wenu anaitwa nani? Anaitwa Mtega. Una neno gani la kumwambia? Mimi namshukuru sana kwa kuwa tafrija aliyoandaa leo, yani ni kitu ambacho yani hakiwezekana kufikia siku ya leo bila yeye. Lakini katika masomo unaonaje? Naona vizuri kabisa, ni mambo yako vizuri, yuko vizuri na yeye akiwa anatuandalia vitabu, tuko vizuri sana. Una neno gani la mwisho la kumalizia? Mimi napenda tu kuambia kwamba nawapenda wote. Asante.